Ndio, niko njiani, niko na bure. Nina maana kuona. Nakuja, mbona una kelele? Sinakwambia naja. Naja brother, nimekwambia nakuja, niko njiani, unikuwa uelewi ama? Ongea na nini? Nitakukatia simu mzee, nisikilize. Nakuja, Sule. Sule nakuja, Sule baba kupeni kuelewa Sule. Uba wako Sule, hutaki kuelewa. Nasikii. Alafu uba wako anakuja, anakuja. Hajakuona. Hajakuona. Ala Sule. Ah. Acha unitozi bwana Sule. Habari za kula pilau zidisha, tunafunga siku hizi Sule. Mashallah. Bwana. Haya bwana, niko njiani bwana.